Kwa majina anaitwa Bena Sopia. Mimi ndio senior chief area hii. Hii area hakuna maendeleo chochote ambayo tunayo. Hatuna barabara. Maji alimaliza zile barabara si tumetoa kwa makononi yetu. Tunataka matunda ya kaunti. Maana kaunti tulichagua Mr. Lengu bila kuona yeye. Hata hajafika Sonorwa na alitupatia kura. Pia councilor angalie Sonorwa. Maana na Sonorwa watu ni binadamu. Sio kuangalia Kiserian, sio kuangalia Kapkei, alafu watu wengine angamize na shida ya maendeleo. Na hii location ni location kubwa ambayo anafika mpaka kule Mosiro. Na tunaona matunda ya watoto wa Mosiro. Kansola yao analetea. Sisi hatuna maendeleo. Watoto wetu anakaa bila pesa ya basari. Hatuna manyumba ambayo manyumba alimu ambayo umejenga. Hatuna mabarabara. Hatuna makazi. Watoto wetu hawana kazi. Na hata sisi tunatoa kodi. Na hata sisi ni watu wa Kenya. Na hata sisi ni watu wa Kajiado. Nataka kuongea hivi. Hii Manyata ilikuwa launch. Sunguya alikuja mpaka ule mzee wa kaunti anaitwa speaker ya kaunti na makansolas, na anaomba wa kiongozi ambao amekuja hii Manyata, tunataka matunda yenu. Maana tangu siku hiyo ulifungua Manyata na nyinyi umeenda, hatuna chochote tumepata, na tunataka usaidizi yenu. Watoto wapate usaidizi wa shule, wakina mama wapate usaidizi ya shanga, warani wapate usaidizi. Maana tunataka maendeleo. Hiyo ni pointi moja. Ya pili, pia tunaomba mshini wa Lengu atuone sisi watu wa Sonorwa kama wa binadamu, kama wengine. Maana tuliona juzi uliita watu wa Musenge ofisi yako kusikiza shida yao. Je, watu wa Sonorwa governor hataki kusikia shida yao? Na kuomba Mr. Lengu, yu Amerika, utuangalie ile shida msanga yako naye. Hata sisi tuko naye. Maendeleo hatuna. Watoto wetu wana makazi. Tuko na vijana ako na madegree. Wengine ako na diploma. Na hakuna mmoja ako na kazi. Na sisi ni watu wa Kenya. Usitubague. Tunaomba wewe. Nasemekana wewe ni kingi wa Masai. Usikue. Si hata sisi ni wa Masai. Usituangalie kama unachukiana na wale wa makiongozi ambao wamechaguliwa. Watu wa Sonorwa ana uchuki na wewe. Watu wa Sonorwa ni binadamu kama wengine. Kwa hivyo nakuomba saa jaribu kwa heshima tembelea sisi watu wa Sonorwa, sana sana hii Manyata. Wakati wale wakubwa walikuja kufungua, hatujaona bibi yako, alikuwa tunangojea madam, hatujaona yeye, hatujaona ripoti yako. Tulishangaa sana kwa sababu ni wewe ndio governor wa Kajiado. Ikiwa mtu anapenda, ikiwa sipendi. Kwa hivyo nakuomba utuangalie. Naambia madam, ule madam Mrs. Kipuri ambao wamekuja hapa, naitwa Eji Dava na Groga. Nani? We, Eji Abanga na Garayo Legi. Naomba Naomi Kipuri. Wewe umetembea hii Manyata. Na uliona hii Manyata tulitoa kwa ajili ya shida ya wasichana. Watoto wetu ana basari, na hii Manyata ndio tumetoa wale watoto ambao ana wasasi apate nafasi au apate usaidizi. Usitunyamazie. Kuna ripoti tulimpatia wewe, upelekee governor. Hatujapata ripoti. Kwa hiyo ripoti yako, please usinyamaze. Kwa sababu wewe ni sista yetu, na wewe ni moja yetu wa Purko. Na unajua wa Purko, wa Ngaroni, wa Mosiro ni Purko tu. Usinyamaze. Kwa hivyo nakuomba, kama una usaidizi kwa governor, sukuma governor au madam governor akuje kwa hii Manyata. Naomba hivi tena. Nimeambia wananchi tufanye mambo ya sherehe ya sikukuu. Lakini usitumalize pesa. Na tunajua watoto wataenda shule. Kwa sababu watoto kikabi bila kwenda shule, tutaumia. Na naomba governor, tuangalie sana sisi kwa
basari. Kwa sababu basari, ile ambao tunasikia, tunapatikana, sisi hatujai wona, na ni kidogo, nasemekana wale ambao wachache ndi anapata, na watoto ni wengi. Tunataka maendeleo yako, kabla ujaenda, retire kwa kiti maana kazi imekaribia. Kila Masai apate matunda. Na nakuomba, utuite, ukae chini, tumbatie shida yetu.